Kini ona hivi eh? Mimi ni wale watu hata nyoka akiona hivi, nyoka anatoroka. Nyoka anatoroka. So mimi sio mtu wa kutisha ovyo ovyo hivi. Unasikia? Mimi sio wale wa kutishwa. Mimi sitishwi na binadamu. Mimi kuna vitu mbili tu naogopa kwa dunia hii. Naogopa Mungu na shetani. Hiyo zingine, hakuna kitu ingine naweza kuogopa. Kama wewe ni binadamu, mimi siwezi kuogopa kwa vile. Lakini, ukicross my line, my friend, utajua haujui. Na naweza ndakumaliza zingine ambaye hata uelewe kama umemalizwa na nani. DCI watafanya investigation miaka 95 ndio wajue ni nani alikuwa. So my friend, kuja pole pole. Kuja pole pole.